Oi, karibu customer. Asante, habari ya Gatweli? Nzuri sana. Nataka nini customer? Mimi hapa. Sijakuta bado na kusikia hata cabins. Leo hapa saki cabins like anything. Mama watoto ameniambia amekuwa akichukua vitu hapa kwa Gatweli. Huyu mwenye mdogo hivi anakujanga na katoto hivi amevuruta. Sio mtu anaitwa nani? Anaitangwa Mama Kolevia. Mama Kolevia. Yaani wewe ndio bibi yako? Eh, ujuangi. Ninajua huyu mama amechukua ndeni kwa very long time. Mpaka nikaanza kumpianga tu for free sababu nilikaa nikalia rais. Penye anakaa akisema ati bwanangu anakuanga mimi nikaona huyu aliachwa na tu. Mimi sijamo kwani ako. Kuacha ujuangi. Kwani ako na ndeni kubwa aje? Nilimwacha bila pesa. Sasa unadhani nilikuwa naandika nikidanganya? Nilika wasta chumulise simpigie simu muulize. Ndio nakuuliza. Sasa tunaona toto ndio hii. 1080. Eh. 10 naona 1080. 10,000. Hapana. Eh. Oh, eh, ni 1080. Eh, hey, kuchukua tu nyanya hivi kitunguu na carrot. Lakini sasa wewe unasahau kwa na watoto wa saba. Yeah. Yeah, tuko na watoto lakini naona ni kama wiki moja tu nimemwachia bila wiki moja kutoka hapa tu mtoto mdogo alikuwa mpaka anatuma hata watoto wengine kakujie mimi mpaka nikafikiria kwa akili yangu nikaona huyu bwana alitoroka unakaa hapa ukipokwa sasa kama TikTok sasa acha nifanye aje kwa sababu ni kama niliweka limit yangu inatoanga 1000 ngapi 2 peke yake si nikimbie hapa hii banki kwa hapa chini alafu napitia hapa na hata nataka tukuje na yeye ananiambianga ukiandika anaandika. Eh, mkuje na yeye kwanza mkuje kalamu yangu saa hii iandike ndio niweze kutika. Sawa, sawa. Eh. Tunarudi tu saa hii na yeye. Eh. Sawa. Akaje kwa nataka kendeni mpaka inafika 10,000 ya kibanda. Hii dunia nitaona mambo.